미안해. 오바마. 오바마. 레이나. 레이나. 가라서. 가라서. 왕가 umeonekana tena Mombasa na Sonko. Tumaini limerudi tena Mombasa na Sonko. Tabasam limeonekana tena Mombasa na Sonko. Gavana mchapakazi nambari moja. Kiongozi bora na rubani mwenye malengo na mwelekeo. Mpenda watu kila kona, wala hana mapendeleo. Shababi, atakayetukomboa kutoka kwa ukoloni mamboleo. Unangoja nini mkazi wa Mombasa mdani sasa? Tumchague Sonko wetu gavana, na yote atayapiga msasa. Mombasa ya leo ni Sonko.